Bwana, habari kubwa kwenye angazima la kimichezo, tunaenda kuangazia moja kwa moja klabu ya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club, kuhusiana na sakata lake zidi ya mchezaji wao ama golikipa wao nambari moja Aishi Manula. Golikipa huyo ambaye alihusishwa sana kuondoka kwenye klabu hiyo ya Simba, ambapo mpaka sasa hivi bado haijajulikana muafaka wake kwamba mchezaji huyo bado ataendelea kusalia ndani ya klabu ya Simba au ataondoka, licha ya ofa mbalimbali kutumwa ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi, ambao walikuwa wanahitaji kupata saini ya nyota huyo ama golikipa huyo wa klabu ya wekundu wa Msimbazi, Aishi Manula. Sasa habari kubwa ambayo nakusogelea leo ni kuhusiana na swala hili la mchezaji huyu Aishi Manula, baada tu ya kukaa ama kutoonekana kwa muda mrefu akiwa na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Hatimaye timu ya Simba Sports Club leo mapema waliweza kutoa tamko kuhusiana na mchezaji huyo Aishi Manula. Lakini jambo kubwa ni kukumbusha, kama bado haujasubscribe channel yetu, basi fanya kama unabonyeza maneno mekundu leo chini ya video hii yaloandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo, utakuwa mwana familia yetu wa kwanza kuweza kujipatia taarifa zetu zote mpya, zile za kimichezo ambazo tunakusogezea wewe kupitia channel hii ya SR Online TV. Sasa mapema siku ya leo, uongozi wa klabu ya Simba imemtaka mchezaji wao wa zamani ama mchezaji wao Aishi Manula kuwasili kambini ili aendelee na majukumu yake. Mchezaji huyo Aishi Manula bado ana mkataba kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi, licha ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi kuweza kufanya usajili wa wachezaji mbalimbali ndani ya klabu hiyo ya Simba ili tu kuweza kuboresha safu nzima ya mlinda mlango wao. Wamesajili klabu ya Simba mchezaji kama Musa Kamala, Ayubu Lakledi, ambaye huyu aliweza kumuongezea mkataba, lakini kwa bahati mbaya golikipa huyu aliweza kupata majeraha ambayo atamfanya kae nje ya uwanja kwa takribani miezi sita. Sasa mchezaji huyo Aishi Manula, baada ya kuambiwa aweze kulipoti kambini na kujiunga na timu hiyo ya Simba Sports Club, mchezaji huyo Aishi Manula ameweza kulipokea jambo hilo ambalo Simba wameweza kulipendekeza ama kuliwasilisha katika uongozi wa mchezaji huyu Aishi Manula. Lakini mchezaji mwenyewe hana furaha ya kuendelea kusalia ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Ikumbuke mchezaji huyu Aishi Manula hata kwenye utambulisho wa lile tamasha la Simba Day hakuweza kutambulishwa ama akuwemo kwenye miongoni mwa kikosi ambacho kiliweza kutambulishwa siku ile ya tamasha la Simba Day. Hivyo mchezaji huyo kabla hata ya tamasha hilo aliweza kuomba kuweza kuondoka ndani ya klabu hiyo ya Simba Sports Club, aondoke kwa kuuzwa, hata kwa kutolewa kwa mkopo. Na miongoni mwa klabu ambayo ilikuwa inahusishwa sana kuhitaji saini ya golikipa huyo ni klabu ya Azam FC, klabu ambayo mchezaji huyo alishawahi kupita kabla ya kuweza kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Licha ya klabu hiyo ya Azam FC kuweza kutuma barua ya maombi ya kuhitaji saini ya mchezaji huyu mara mbili mfululizo, lakini klabu ya Simba Sports Club waliweza kuipuzia barua hiyo na hatimaye mchezaji huyu bado ni mali ya Simba. Sasa golikipa huyu amekosa nafasi ya kuwa golikipa namba moja ndani ya klabu ya Simba kwa sababu mbalimbali, na miongoni mwa sababu ambazo zilimfanya aweze kuwa nje ya kikosi cha klabu ya Simba, moja ni yale majeraha ambayo yalikuwa yanamsumbua mchezaji huyu Aishi Manula. Aliweza kupata majeraha katika mchezo ambao aliweza kucheza yalomfanya akae nje kwa muda mrefu, hivyo nambari yake ya golikipa ikichukuliwa na golikipa mwingine ambaye hapa Simba waliweza kumsajili, golikipa Ayubu Lakledi, ambaye alikuja kuchukua nafasi ya golikipa huyu Aishi Manula. Na baada ya mchezaji huyu kuweza kulikava kuwa fiti, bado aliweza kukosa namba. Hii ni kwa sababu ambayo Simba wanadhania kwamba golikipa huyu aliweza kuihujumu timu yao kwenye ule mchezo wa dabi, ambapo Simba waliweza kupoteza kwa magoli matano kwa moja kwenye ule mchezo wa dabi uliofanyika pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hizi ndio sababu mbili ambazo klabu ya wekundu wa Msimbazi inafanya mpaka sasa hivi kutokuwa na maelewano mazuri kati yao zidi ya mchezaji huyo ama golikipa wao huyo Aishi Manula. Sasa kwa sasa hivi ndani ya klabu ya Simba kuna takribani magolikipa watano, akiwemo golikipa Musa Kamara, akiwemo golikipa Ayubu Lakredi, Ali Salimu, Aishi Manula pamoja na golikipa Abeli. Hawa ni magolikipa ambao wapo ndani ya klabu ya Simba. Swali kubwa ni kwamba je, mchezaji huyo baada ya kuweza kurudi ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi ataweza kurudi ndani ya nambari yake ya kuanza moja kwa moja ndani ya kikosi iko cha klabu ya wekundu wa Msimbazi? Ni nini maoni yako sasa kuhusiana na swala hili la mchezaji huyu Aishi Manula? Dondosha komenti yako chini ya video hii na sisi tutapita nayo.